Kusema Omondi tumeshamkubali kama msherati na mtu ambaye anapenda dhambi. Ila ule msichana pia ambaye walienda wakafanya dhambi na Omondi, pia yeye hatutaki wasichana Kenya ama wanawake Kenya ambao wanatuambia zile vitu zote walifanya kwa nyumba. Nicholas Kiyoko. Kijana wa uzongo. Nicholas Kiyoko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Ni uko peke yake. Nashukuru sana media ya Kenya kwa kunipatia hii nafasi kuweza kuongelesha Kenya. Kama kuna msichana hapo nje ambaye hana mtu Valentine kesho, ambaye anajua kuomba, ameogopa Mungu na ameokoka, nataka kuwatangazia kwamba bado niko single, sijachukuliwa. Na mimi nataka tu kusema kwamba tafadhali mimi kesho haijafika, munitafute tu. Na munitafute, mimi niko single, sijapendwa na mtu, napendwa tu na Yesu kufikia saa hii. Sina mtu. Mtu ajitokeze sasa hivi aseme anataka kuwa bibi yako na akuwe anaweza omba zile. Unasemanga mara ngapi? Mara 7. 7 hours per day. Akuwe anaweza utamsurprise na zawadi gani? Unajua tumekuwa tukiona watu kama Bahati, yani wamestage space pale, wamesurprise Diana, gari, land, unajua utamsurprise na nini? Mimi ndio baba yao. Hata uliza Bahati atakwambia. So kama Bahati anampatia Prado, unajua mimi nitapeana Rolls Royce. Bahati akipeana Mercedes, unajua mimi nitapeana ndege. So kama kuna msanii Kenya ambaye sasa hivi ukisikia kuna msichana Kenya amepewa ndege, wewe unaweza fikiria ni nani amepeana ndege? Si ni mimi tu. Nani anaweza afford ndege Kenya? Si ni Ringtone. Nani anaweza afford zile vitu zake? Unajua? So heshimu chairman. Okay, nataka turudi pale kwa Omondi kidogo. Because the last time we had an interview na wewe, umeishi kusema Omondi ni msherati mkubwa sana Kenya. Na kumekuwa na stories za msichana anaitwa Caroline Lihavi. Sijui kama umesikia stories zake? Leo kwa hiyo nataka kusupport Omondi. Nataka kusema Omondi tumeshamkubali kama msherati na mtu ambaye anapenda dhambi. Ila ule msichana pia ambaye walienda wakafanya dhambi na Omondi, pia yeye hatutaki wasichana Kenya ama wanawake Kenya ambao wanatuambia zile vitu zote walifanya kwa nyumba. So ule msichana nataka kumkemea na niseme ni msichana ambaye ni mwivo sana, kwa sababu zile vitu anasema ni vitu ambazo hazina adabu na wazazi hawawezi kuzisikiliza na watoto wao. Tunataka hii generation ikuwe generation ya kuongea vitu nzuri. So Omondi na bibi yake huyu ambaye walifanya usharati na yeye, tunawaomba waweze kutupatia a peace of mind. Tuongelee watoto wanafanya mtihani, form 4 inaanza, class 8 inaanza. Saa hii tunataka kuongelea tujue kama watu wanaenda Azimio ama Kenya Kwanza. Hizo ndio vitu za muhimu. Si kuongea juu ya usharati, kwa sababu usharati hujengi Kenya. It's been 3 months kutoka uachilie ngoma yako ya Sisi Ndio Tuko. Tuna expect nini sasa kwa chairman wa gospel? Sasa hii nawakia vitu vikubwa. Nimekuambia niko na makolabo za South Africa, za kutoka America, kutoka West Africa, kutoka Congo, kutoka Uganda, kutoka wapi. Nataka tu mimi siku nitakufa wa Kenya wanicelebrate, waseme Ringtone aliweza kuinua bendera ya Kenya na akaipeperusha vizuri. So nataka wa Kenya wajue kwamba gospel music haiwezi isha, kwa sababu chairman anapumua na chairman anafanya vitu vikubwa, na zile vitu zote mbaya wanasikia juu ya chairman wasifuatilie. Juu chairman anapenda Mungu, chairman ndio msanii peke yake Kenya hata hawezi hongwa atoke kwa gospel. Kuna mambo makubwa sana yanakuja Afrika na dunia inakuja Nairobi. Saa hii wakae wakijua tu Afrika na dunia inakuja Nairobi, na ile muda tuliyepaa wasanii wa dunia hii grupu zote za secular, Will Paul, Bahati, Otile Brownie, Meja, Mr. CD, akina Nyashinski, muda wao umeisha. Gospel we are taking over. Tunakuja na hata hawana pesa kubishana na sisi. Tunataka kutake over kwa sababu saa hii ni wakati wa Mungu.